Imani na tutenganisha na ndugu, rafiki anageuka mwiba mchungu, ugumu kuyatimiza majukumu, stresi mwiba kwenye moyo uchungu, mapenzi yanaumiza mbaya, akili nakimbizana na elimu, kote najiona na feli, nakopenda sipendi sawa, yananichanganya madawa, imani kwangu inakuwa ava, jeraha linaniumiza, nakopenda sipendi sawa, yananichanganya madawa, imani kwangu inakuwa ava, linanitesa jeraha. Laila mke wangu. Yes, sweetheart. Unajua mke wangu leo mimi sijalala kabisa. Nimekaa nikiwaza kwa nini mke wangu umeamua kuwa anafanya hivi vitu. Unaenda kunywa, kuna kulewa. Yaani unanidhalilisha mtaani. Mke wangu unajisikiaje kweli mke wangu? Siamini kama ni wewe, yaani hebu imagine kama wewe fikira yako unaona uko sahihi. Kweli sweetheart, siku ya leo nimejikuta ni mtu mwenye mawazo sana, na sielewi kwa nini. Hauelewi? Hauelewi wakati nimekuta unakunywa, niko na marafiki zangu nimekuja pale alafu nakuta huko unakunywa. Yaani mnafanya ambao hadi mimi mwenyewe nashinda kujielewa. Alafu mbaya zaidi unatumia hadi hela. Unatumia na ovyo. Unaenda kupata nini kule? Nilikuwa na rafiki yangu wa kike, zeni alikuwa na boyfriend wake. Pia sweetheart, hujui, yaani mimi nikiwa kule kuna vitu vingi yaani navisikia, yaani sijui hata nikueleze vipi, yaani ni kama vile nakusaidia, yaani kuna vitu vingi. Siri gani hizo mke? Yaani tukiwa kwenye vikao vyetu hivyo vya pombe, vya kurefresh, yaani kuna siri nyingi ambazo nafanya kuzisikia. Vitu gani? Najua huwezi kunielewa. Mfano, kile kipindi nimeenda polini. Yaani ina maana mimi nikiwa kule, nikisikia vile vitu, lazima nikwambie, ina maana ni kama vile nakusaidia wewe. Lakini huwezi kunielewa. Kwa mume wangu, mimi naomba unisamehe. Yaani na sidhani kama nitarudia tena. I'm so sorry. Ni sawa, lakini hitimisho langu ni hivi. Hivyo vikao unavyosema unanisaidia. Sijui unapovipata taarifa zetu za huko ndio unakuwa unanipa. No, naomba tu nihitimishe kwa kusema kuanzia leo sitaki nisikie hizo taarifa. Sitaki kuendelea kwenda kwenye hivyo vikao na sitaki nikuone unaenda kunywa. Sitaki unanizalilisha vya kutoka. Sitaki. Na iwe hitimisho langu na uelewe kama mimi mume wako. Sitaki kuwepo ongezeko lingine na sitaki doubt yote. Ufanye hivyo na maamuzi ni haya. Hamna cha kikao, hamna cha nini. Uongo mtu. Lakini sweetheart, mimi nilienda tu kurefresh. No, sitaki. Nimeshakwambia sitaki. Hebu imagine nimetoka kule na marafiki zangu. Nafika pale alafu mimi mkangu namkuta amelewa. Na mbaze tunatumia ya zangu ovyo. How come? Sitaki. Nishakutoa maelekezo, sitaki. Umenizalisha vya kutosha. Na sitaki nione tena hicho kitu nakiendeleza. Okay, I'm so sorry. Sasa nitajitokeza.
Na sitarudia tena. Samehe baba. Ila dadangu. Niambie kaka. Kwa show ile ya juzi. Show gani kaka? Si ya juzi na wewe unakuwa unasahau kila mara. Nimeshakumbuka kakangu. Ile show mimi nimeipenda sana. Kwanza yule msanii tu alipokuwa na perform pale juu. Kwa dadeki. Ulimuelewa? Mimi niongea tu kweli, pesa imeenda haraka. Nenda. Yaani vizuri sana, imeenda vizuri sana. Na ameperform vizuri, mimi nimependa sana. Sijui kwako. Hata mimi nimependa sana. Kama tena angerudi endelea na ile show. Arudi tena. Tutaenda. Saba siku karibu hapo tutaenda. Kaka Roy. Kuna kitu nataka nikwambie kakaangu. Kitu gani? Unaimita mpenzi wako Anita. Nimekuta leo kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Ngoja kwanza. Unazungumzia Anita mpenzi wako? Huyo Anita. Dadangu unanishikisha. Sio kwamba anakuchekesha kaka. Kwa hiyo imefikia wakati sasa saizi unaingilia mahusiano yangu, si ndio? Hapana kaka. Kama hapana, unataka kuongea kitu gani? Sijui unachotaka kuongea, lakini sijui unataka kuongea kitu gani kuhusiana na mahusiano yangu. Nimemtafuta mwenyewe kwa hisia zangu mwenyewe. Sasa naona kama unataka kunianza kunivuruga, hebu ongea, lakini sijakuelewa. Kama unataka univuruge hivi. Sawa kaka, naomba nisikilize kitu ninachotaka kukuambia. Huyo Anita nisema mpenzi wako. Huyo Anita nimekuta kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Anafanya mambo ya kishirikina. Anita mpenzi wangu mimi. Huyo Anita. Anita mpenzi wangu mimi awe mshirikina. Huyo Anita. Najua huwezi kuniamini. Wewe. Kuna siku utaniamini. Dada. Anita mpenzi wangu mimi. My beautiful girl. Yaani awe mshirikina kwa mapenzi yote yale, yaani wewe. Siko nichanganye. Najua huwezi kuniamini. Na sikuamini. Kuna siku utakuja uniamini. Kwamba kitu nilichokuwa nakwambia ni kitu cha kweli kaka. Haya. Watu umemkuta na alikuwa anafanya nini? Nataka nikueleze. Yaani hivyo mimi nataka nikaamini. Yaani siwezi kukuamini ikiwa umenipa tu maneno yako tu bla bla tu basi. Nataka unihakikishie kama ni kweli, nihakikishie. Anita. Uko tayari? Niko tayari. Nisubiri hapo nakuja. Haya poa. Anita. Na tukienda kule ikiwa hey. Twende, nyanyuka. Nyanyuka basi. Tangulia. Imani inatutenganisha na ndugu, rafiki anageuka mwiba mchungu, ugumu kuyatimiza majukumu, stress mwiba kwenye moyo uchungu, mapenzi yanaumiza mbaya, akili nakimbizana na elimu, kote najiona na feli, nakopenda sipendwi sawa, yananichanganya madawa, imani kwangu inakuwa aba, jeraha linaniumiza, nakopenda sipendwi sawa, yananichanganya madawa, imani kwangu inakuwa aba, linanitesa jeraha. Imani inatutenganisha na ndugu, rafiki anageuka mwiba mchungu, ugumu kuyatimiza majukumu, stress mwiba kwenye moyo uchungu, mapenzi yanaumiza mbaya, akili nakimbizana na elimu, kote najiona na feli,
nakopenda sipendi sawa, yananichanganya madawa, imani kwangu inakuwa haba, jeraha linaniumiza. Nakopenda sipendi sawa, yananichanganya madawa, imani kwangu inakuwa haba, linanitesa jeraha. Nawaza elimu, nawaza mapenzi, nishike kipenzi taniwa stress. Imani, marafiki ndugu wamekuwa wasaliti. Linanitesa jeraha, moyoni nimeyabeba mengi. Linanitesa jeraha, majeraha ya moyo. Linanitesa jeraha, niko njia panda, nishike kipindi ache kipi. Linanitesa jeraha.